Rajabu akimbichiwa leo ama ambichiwe kesho, tunataka wale watafuata ni wabunge wa National Assembly wote waende nyumbani, tuwe tuchague bunge ya 14 ambayo itakuwa ya kuwakilisha mwananchi bila mwananchi anataka kuliwa. Unajua alituletea nini? Si unajua hii makanisa, hii makristo hao, makristo hao ndio walituletea usoga. Ama mtu achaguliwe mmoja wang'ang'ane na huyu farasi. Huyu farasi aliangusha katiba, akaangusha na Biblia, amepaki na SWAT. So, we ningesema hivi, we ni kama watermelon. Sababu kama we ni mpinzani, mbona wewe uja sema hata IBC tu muitengeneze pale? Unajua IBC ndiye imesuia hata wabunge wamekuwa na kivuli. Ingekuwa IBC tungeanza.